Najua nina kesi nyingi natakiwa kujaji, ikiwemo kesi ya sauti ya Jaiva na wanawake za watu, pia kesi ya Mario na Chino Wanaman. Lakini kwa uharaka uliopo, imenibidi nianze na hii kesi ya Baba Levo pamoja na Kundebo. Yes. Na mbali na hiki kilichoandikwa, naomba kila mmoja aeleze ukweli ili tuweze kupata mwafaka wa hii kesi. Mpeni. So kesi iliyopo mezani inadai kwamba Baba Levo mwenye umri wa miaka isiyopungua 40 alishambuliwa vibaya na Harmonize wakiwa katika kumbi za starehe, kwa maana ya kasino. Na Harmonize, naona mwanasheria wako hajaweka umri wako. Umezaliwa mwaka gani? 94 March 15. Na umempiga baba wa miaka 40 na. Oh my God. I say, mpe kwanza heshima yake. Shikamoo heshima yako. Hey. I say, hawa watoto wa siku hizi mbona hawana adabu? Wamejisahau. Wanaleta dharau. Shenz kabisa. Mwanasheria wa Baba Levo unaitwa nani? Sana. Sawa. Mwanasheria wa Harmonize naona hajafika. So cha kwanza nahitaji kujua chanzo cha hii kesi. Tatizo lilikuwa ni nini? Haujui? Siwezi sema sijui tatizo. Ehe. Ilikuwa ni nini? Anyway, naona mwanasheria wako ameandika kwamba Baba Levo alikutolea maneno machafu yaliyokufanya ukakasirika na kumpiga. Naomba nijue ni maneno yepi. Wengi wakayasikia. Kwa nini? Sasa mimi si niko hapa ili kusolve hii kesi. Tuje kwa Baba Levo. Inaonekana ulikuwa ukimwita Harmonize jina ambalo halipendi. Ni jina gani? Hamomavi. Jesus is Lord. Na umri huo. Anyway, tuje kwenye utani uliokuwa unamtania. Ulimtania nini? Nasikia mnafuta bange na unga, sembe ni sembe. Sawa. Je, utani huu una ukweli wowote? Mara moja moja navutaka ganja. Asante. Utani mwingine uliomtania. Una mziki umekushinda, nenda kavune korosho. Sawa. Je, ni kweli mziki umekushinda? Muziki na uweza kuimba na kucheza. Lakini huu utani wa kwamba mziki ukikushinda, uende ukavune korosho. Ebu naomba nijue kwanza unatokea wapi? Nimezaliwa Mtwara, Tanzania. Sawa sawa. Ina maana ametumia maneno sahihi wakati ambao sio sahihi. Kwa sababu obviously mziki ukikushinda, ukienda Mtwara, utafanya nini? Ni korosho. Utani mwingine uliomtania. Tangu Sara ameondoka umechoka mifuko down. Asante. Ni kweli tangu Sara ameondoka hauna tena hela? I'm richer than anybody. Sawa sawa. Utani mwingine. Kajala na V8 unakwenda kumuonga clown. Ni kweli kwamba ulimuonga Kajala clown? Sasa hii nafikiri wa Tanzania wote watakuwa ni mashahidi zako. Ulimuonga gari gani? Kajala wanene tu, tena zote ni range. Asante. Utani mwingine. Kazi ni pombe na kamani. Asante. Utani huu una ukweli wowote? Wenzenu pombe nisha acha, kuvuta nisha acha. Kwa hiyo haunywi pombe na wala haulewi kabisa? Ukisikia nimelewa nitetesi. Asante. Utani mwingine. Kwa tamaa zako Angela umesha mvua gauli. Yesu! Kaka, iki kitendo ulikifanya kweli? Kaza kama. Usijizalilishe. Kwa hiyo baada ya kukutania utani wote huu, ndipo wewe ukachukua uamuzi wa kumpiga. Sina tamaa kupoteza. Sawa. Sasa nimewasikiliza wote, na Harmonize wewe ni msanii. Baba Levo ni chawa. Na machawa tunawajua ni watu wenye mdomo na maneno mengi. Je, kwenu hakuna chawa? Huko kwetu machawa wapo, tena kikung'ata na kuacha na vipere. Asante. Haujazoea kusimangwa? Simango kutukano kwangu kawaida, naona balida. Asante. Haujazoea maneno ya chawa? Hata wakisema maneno ni bure. Sasa kilicho kukasirisha ni nini? Wanatia sumu kuniharibia. Sumu ipi? Anyway, kama unajua sheria, chawa act kifungu namba 6 huwa kinasemaje? Acheni machawa waongee, so wakiteleza mnawaita mafala. Sasa kwa nini ukachukua uamuzi wa kumpiga wakati unajua kuna kuteleza? Kwa nini mnawaandama machawa? Najiuliza why, hawataki tu enjoy siku furahi. Sio kwenye kamari hapa. Na kwa mujibu wa maelezo,
inaonekana mlikuwa mnafurahi, mnacheza kamari huku mnataniana. Ilikuwaje ghafla ukaanza kumshambulia? Mimi nabadilika kakinyonga. Sawa sawa. Na kwa ushahidi wa picha za mitandao ya kijamii zinaonesha wazi kabisa kwamba ulimpiga ukamshambulia kiasi cha kumtengua shingo. Basi kudanganya na picha za mitandao. Huu ni ushahidi. So tofauti na kukutania, ni nini kingine Baba Levo amefanya kiasi cha kustahili kipigo? Unishusha thamani, kipi nilichokosea? Sawa sawa. Lakini kama anakushusha thamani na wewe unajua thamani yako iko pale pale, kwa nini usiwe mpole? Sifa za tembo siku zote waga mpole. Kama ni mpole, kwa nini umpige mwenzio? Ukijitusu kunichokoza, utachanga mkiwa. Okay. Kwa hiyo tembo ni mpole, lakini utakapo mchokoza au kumuuzi ndipo shida inapoanzia. Yani ukimuuzi sana atakupa kidole ikitaka tuko kwa mpole. Yesu. Kwa hiyo ulimpa Baba Levo hiyo. Unataka kurusha kiatu cha nini? Kama unachakuongea, ongea, sio kurusha silaha. Aya, kama unachakumwambia, mwambie. Alo kutuma kwangu kakuchuza, bado nina moto mkali na unguza. Sawa, kwa hiyo unataka kusemaje? Leo natangaza vita mimi na kidume nani mwingine? Wewe tena. Wewe si ndio uliyepigwa mpaka umeleta kesi? Utaweza tena kupigana na makonde gani? Na wapiga ambakati na gusa mpaka kongosho. Sasa Baba Levo, sasa sio hapa. Hauwezi kupigana hapa. Brother ukijiona bondia kazi chape na mwakinyo ama kiduku. Umeona mwenzio alivyo hambo? Na wewe ndio uliyepigwa, alafu bado hauogopi. Haina haja ya kuogopana. Hii dunia kubwa, dunia uwanja pana. Sawa. Aya, hebu rudi kwanza ukae kwako. Sasa usimshike. Harmonize. Hebu acha. I'm stronger. Boya kizingu wanamgonga. Najua. Hebu subiri kwanza. Sina time kungoja. Kuwa mpole. Hapa ni mahakamani na mpo na hakimu mkazi. Ngumi sio mahala pake. Hapa tunatumia maneno. Maneno mwachia minanana. Dawa ya moto ni moto. Sio hapa. Hala ironi. Baba Levo, mbona unaondoka sasa? Umenikimbia. Hata ningekuwa mimi ningekimbia. Kupigana na libeba vyuma. So naomba niahirishe kesi hii mpaka hapo kesho muda na wakati kama huu. Na kwa hapa kesi ilipofikia, siku ya kesho mahakamani tutakuwa pia na naibu waziri wa sanaa na utamaduni. Wahusika wa kesi pia wakili wa Baba Levo na wakili wa Harmonize. Asanteni sana.